sijui umekula fedha za watu, rudisheni fedha hizo mara moja. Siku hiyo risiti feki mzanazo, wasilisha vitabu hivyo mara moja tarehe 17. Kama unajua na kitabu feki kinakusanya fedha, kiwasilishe mara moja, nitakusamehe. Ni mteule wa Mheshimiwa Rais, nimeteuliwa kwa ajili ya kuja kusimamia kipande kidogo cha wilaya hii kwa kipindi hiki ambacho nitakuwepo. Naomba heshima sana, sijawahi kupewa mimi na wala sipepesagi macho kwenye ukweli na baki hivi. Niwaombeni sana, mkiamua kuja siku hiyo njooni, lakini msipoamua pia acheni miradi hiko chungu nzima. Mheshimiwa Rais anashusha fedha kadri ya uwezo unavyowezekana, lakini hatusimamii miradi, tunakaa tunaacha miradi inaharibika, halafu mwisho wa siku tunawaita hivi kuweka mambo sawa, watu hawamji kwenye vikao. Mimi sio DC wa hivyo. Ukisema hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya sasa aseme mpaka saa ngapi, wahusika wengine hawa, itakuwa ni mazoea tu, sio fair katika engo zote, na kimsingi ni dharau kwa mkuu wa wilaya. Tukifanya hivi leo, tunakata 17, tutarithishana haya mambo. Sisi tutakuja kuulizwa kule, wananchi wanalalamika, kuna tunafanywa hichi na hichi na hichi. Wale wanaofanya tukiwaambia waje tuzungumze nao hawataki. Mimi naomba mkuu wa wilaya rahirisha, alafu tuite tena, ambaye hatakosa. Sisi vijana tunasema tutampelekea pira huko huko.